Mwanaume ni kuheshimika. Mwanaume apewe heshima zake kama mwanaume. Bro, this tendency ya kuzoeana ifike mwisho. Don't date a woman who disrespect you. Don't date a woman who shouts at you, yells at you. Ati just because you didn't provide today, it makes you less of a man. Unakuta mtu, umezoea kumtumia maybe 10k for upkeep. Lee kende ikakosekana. It is not your fault, ni situation. Ukampatia 1k. Now mtu tu anamka all of a sudden. Wewe sio mwanaume. Wewe ni mwanaume aina gani? Ati wanaume wengine wakiitwa pale nje wewe utaenda? Imagine someone telling you that on your face, bro. Tema yeye nje. Wacha aende kwao. Weka kiburi, bro. Wacha kiburi ikutawale. Ndio heshima yako ikuwe maintained. Pewa heshima yako kama mwanaume. Because you're the head of the house. Oh, uliyoiona wapi? Mwanamke ni kucontrol boma. Wewe uliyoisikia wapi? A man is supposed to control everything in the house. He is the head of the house. Even the Bible states clearly. Tusizoeane huku nje. Shimu mtu wako bana. Hey.